siku hizi maze game imepanda. Ukiangalia hata video yenye tulifanya na out of wale 7000 people wenye ni submit. Kulikuwa na top 6. So top 6 ndio walikuwa feature. Na wawili. Una wangapi? Bado. Hey yo, mambo vipi mens, unafahamu it's your boy Ben C the true ninja mazena na banga na DJ's pass kwenye Kimonyoski TV. Show ni GHD, make sure you tune in, subscribe, stay tuned. Bogini mbambo kibodo Kimonyoski.